Susan Kihika. Huyu mama yeye ndio broker. Juu aongee hii maneno. Na hii samaki yeye ndio anaongea na watu broker na anapeleka hiyo samaki kwa hoteli zake. Mimi naona jua yeye aongee. Watoto wanaupigwa na marisasi juzi na yeye aongee, amenyamaza tu. Sasa we mama, kama kazi imekushinda, si utoke kwa kiti. William Samoei Ruto. Ulienda Amerika. Na kuenda ulienda na ukapewa pesa gunia. Sijasikia hiyo mpango unapanga namna gani? Project yako inataka kwenda namna gani? Wewe si mtu wa Mungu. Wewe si mtu wa Mungu, wewe Samoei Ruto, na kuambia ulikuja kuharibu, si kukuja kutengeneza. Kama ulikuja kutengeneza ungesema siku za ni bure. Kila kitu ungeweka bure. Shule ungeweka bure bila Uhuru Kenyatta aliweka shule bure. Lakini wewe unataka tu kunyakua Kenya, wewe ni dictator. Na kuambia wewe ni dictator. Hakuna kutengeneza, ulikuja kutengeneza. Ulisema mama mboga. Saa hii wa mama mboga tuko kwa mlango. Hakuna mboga, hakuna pesa. Saa hii wewe ulisema mama mboga. Mama mboga inasaidia nani?